Dziwiłam miski jabłę. La película que tiró que una canda Mike. Kuko kitira wazungu, kuko kitira weus. Kuna kitira wa Yahudi, kuna kitira wa Yunani. Sasa huko anakuambia dini yetu ni Yesu na Yesu anafuata njia. Nikupe kwenye Mungu anasema kwa sababu Waebrania 1:8 nani anasema? Utavaa ile kofia ya kitani. Na kofia ndo hii Yesu anasema utavaa kofia ya kitani. Hayo! Hii kofia. Hayo! Hii kofia makanzu. Ndio mavazi. Matakatifu. Tatibiwani. Nisikia wewe.